Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Isaack Yonah. Ninayo furaha tena kuwepo mbele yako kwa ajili ya kushirikishana neno la Mungu tena. Nami kabla sijaendelea basi ningependa tuombe. Bwana Yesu asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya nguvu zako. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kusikia neno lako. Yuko mtoto wako ambaye Bwana Yesu ametenga muda wake sahihi. Amekaa kutazama na kusikiliza video hii mfalme wa amani kwa ajili ya kutaka kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa katika jina la Yesu ambaye nakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kusikiliza neno la Mungu ambalo ninaenda kulileta kwako kwa dakika chache, lakini naamini kuna kitu ambacho tutaenda kukipata. Leo natamani tuna kuzungumza kwa bali ya sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu. Sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu. Nitasoma maandiko alafu nitaeleza kwa nini sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa sita, Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Ilikuwa ni maneno ambayo Ezekiel anayafafanua katika maono ambayo alikuwa anayapata, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu alikuwa anaachilia maelekezo fulani kwa bali ya kuyenyoa mifupa. Sasa nitarudi katika kichwa kinasema sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu. Najua kuna maana nyingi za neno kwa watumishi mbalimbali wamekuwa kitoa tafsiri fasili ya neno. Nataka leo niweze kutoa pia fasili kutokana na vile Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha. Neno kwa fasili ambayo ni ya kawaida katika Biblia inayopatikana kibiblia, neno ni maelekezo ya Mungu yenye nguvu ambayo hulenga kukamilisha au kufanya au kufanikisha jambo fulani kwa mapenzi ya Mungu. Neno ni maelekezo ya Mungu yenye nguvu ambayo hulenga kukamilisha, kufanya au kufanikisha jambo fulani kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema neno la Mungu au tunapozungumzia neno kibiblia, tunazungumza kwamba haya ni maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Na kama sio tu maelekezo ya Mungu yenye nguvu, lakini ni maelekezo ambayo ndani yake yamelenga kufanya kitu fulani au kufanikisha jambo fulani au kuweza kutengeneza jambo fulani, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana kusoma Biblia vizuri takriban kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, anazungumza vizuri, anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno na neno alikuwa kwa Mungu, na ukisoma mstari pale kuanzia mstari wa 3 anasema hivi, vyote vilifanyika katika huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa hiyo neno kumbe ni maelekezo yalikuwa yanatolewa na Mungu, yalikuwa yamebeba nguvu ya uumbaji ambayo yakasababisha yote yaweze kufanyika katika mapenzi ya Mungu. Mbingu zikaumbwa, ardhi ikaumbwa, bahari zikaumbwa, viumbe vya baharini vikaumbwa. Chochote unachokiona kiliumbwa, kiliumbwa kupitia maelekezo ya Mungu yenye nguvu, ambayo maelekezo hayo ya Mungu yenye nguvu yakasababisha vitu vifanyike na vikaumbika. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba katika neno Biblia inasema vizuri, pasipo yeye akikufanyika chochote. Maana kikumbe katika neno ilipatikana nguvu ambayo ilisababisha kufanyika kwa hivi vyote ambavyo tunaviona hapa duniani. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni matokeo ya maelekezo ya Mungu yenye nguvu ambayo yalisababisha wewe uweze kuumbwa, yalisababisha wewe uweze kutokea hapa duniani.
Kwa hiyo kwa kutaka kukupa kitu gani ninalenga kukutazamisha ni kwamba unapolitazama neno usilitazame tu neno katika namna ya kawaida, usilitazame tu neno katika namna fulani ambayo tumezoea, lakini ujue ndani ya neno kuna maelekezo ya Mungu yenye nguvu, na maelekezo haya ya Mungu yenye nguvu ndiyo yanayosababisha kufanyika au kuundwa kwa jambo fulani. Sasa changamoto ni kwamba ili neno liweze kufanya au ili neno liweze kuleta matokeo, lazima leo limebeba sauti. Ili neno lazima leo limebeba sauti, na sauti ambayo imebeba ndio ambayo inaweza kusababisha mabadiliko katika eneo fulani. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo moja kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu alipoona ukiwa na utupu wa dunia, Mungu akasema okay, sasa nataka kuumba. Alipoumba akasema hivi, akasema na iwe nuru. Kwa hiyo neno nuru ndani yake ilikuwa imebeba nguvu ya kufanya nuru iwe nuru. Kwa hiyo nuru haikuwa nuru mpaka pale ambapo nuru imetamkwa. Kumbe katika neno nuru kulikuwa kuna sauti ambayo ilienda kuleta mabadiliko katika giza lililokuwepo duniani. Kwa hiyo giza lililokuwepo duniani, mabadiliko yalitokea kutokana na maelekezo ya Mungu yenye nguvu yaliyotoka katika kinywa chake, ambapo kupitia hayo maelekezo yakasababisha nuru itokee. Kumbe kuna vitu katika maisha yako lazima vio vimebeba sauti, au kuna vitu katika maisha yako havitoweza kuleta matokeo mpaka umesikia sauti. Kuna vitu katika maisha yako, kuna tabia hautoweza kubadilika mpaka umeweza kusikia sauti kutoka katika neno ambalo litakuwa limekufanya wewe uweze kubadilika katika hilo eneo. Na ndio maana tuna Wakristo wengi makanisani wanaendelea kuishi, Wakristo ambao watoi, kuna Wakristo ambao maisha yao sio waombaji, Wakristo sio watu wa kusoma neno. Hawa watu ni kwa sababu ndani yao hawa wamekosa kitu, kuna sauti wamekosa. Na hii sauti yenye maelekezo ya Mungu yenye nguvu, kwa kuwa wamekosa hii sauti ya maelekezo ya Mungu yenye nguvu, ndio maana bado wapo kwenye hizo tabia ambazo wapo katika hizo, wanashindwa kubadilika. Kuna watu ambao wana kiburi, sio kwamba wanapenda kuwa na kiburi. Kuna watu wana wivu, sio kwamba wanapenda kuwa na wivu. Kuna watu ambao, na kuna wakati fulani wanajikuta wanafanya vitu wasivyopenda kuvifanya. Lakini hawa watu na wanashindwa kubadilika kwa sababu ndani yao hawajasikia bado sauti ya mabadiliko. Sauti ya mabadiliko inapatikana katika neno la Mungu. Sauti ya mabadiliko, na maana ikakupa fasili ya neno kwamba neno ni maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Haya maelekezo ya Mungu yenye nguvu ili aweze kufanikiwa kukamilisha au kuunda kitu fulani, lazima kile kinachoundwa lazima kisikie sauti. Giza liliposikia sauti ya nuru, ilikuwa halina namna ya kukaa, ilibidi liondoke. Na ndio maana Yohana anazungumza vizuri, anasema nayo nuru ya ngagizani wala giza likuweza, kwa sababu ni sauti ambayo ilisikika ya kiumbaji, ambayo ndani yake kulikuwa kuna maelekezo ya Mungu yenye nguvu, ambapo yaliposikika giza likatoweka. Kwa hiyo sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu, au sauti ya mabadiliko inayopatikana katika maelekezo ya Mungu yenye nguvu, ni ya muhimu sana katika maisha yako. Kuna sehemu fulani ya maisha yako unakwama, ni kwa sababu mambo yako bado haujaamua kusikia sauti ya Mungu yenye nguvu, haujasikia bado sauti inayopatikana kwenye maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Sasa nataka nikupe kitu kimoja ambacho nimekisoma katika kitabu cha Isikie 37 mstari wa kwanza. Ukisoma hapa Biblia inasema vizuri, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanishika nje katikati ya roho, akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa. Anasema hivi, akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa imekavu sana. Afa akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wajua wewe. Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, nisikieni neno la Bwana. Kwa hiyo wakati huo Ezekieli anapoulizwa na Mungu kwamba je, hii mifupa hii inaweza kuishi, Ezekieli alikuwa hana maelekezo ya Mungu, alikuwa hana maelekezo ya Mungu yenye nguvu yanaweza kusababisha ile mifupa inyanyuke. Na Mungu akamwambia okay, kwa kuwa sasa huna haya maelekezo, iambie hii mifupa, toa unabii katika hiyo mifupa kwamba enyi mifupa lisikieni neno la Bwana. Sio tena neno kutoka kwa Ezekieli, lisikieni neno la Bwana. Kwa wakati ule Ezekieli alibeba maelekezo ya Mungu yenye nguvu, alipoenda kutamka katika ile mifupa, mifupa ilisikia sauti ya Mungu katika yale maelekezo ya Mungu, ilisikia sauti ya Mungu, ambayo kupitia ile sauti mabadiliko yakatokea. Ghafla mifupa ikaungana, yale mifupa mara ghafla nyama zikaja, mara pumzi ikatokea. Kwa nini? Kwa sababu ile mifupa ilisikia maelekezo ya Mungu yenye nguvu, ilisikia sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika namna ya kawaida ni kwamba watu wanashindwa kuishi katika neno la Mungu ni kwa sababu hawajisikia bado sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu. Tupo kanisani tunafundishana sana kwa habari ya uombaji, kwa habari ya kuwa watakatifu. Watu hawawi watakatifu kwa sababu hawajisikia sauti ya mabadiliko ambayo inawasababisha, inawapa kiu ya wao kuishi katika utakatifu. Kuna watu tunaishi nao kwenye makanisa wana viburi, kuna watu tunaishi kwenye tunashinao kwenye makanisa, sio watu kujitoa, wanaishi kana kwamba sio Kristo, ni kwa sababu hawa watu hawajisikia sauti ya mabadiliko. Sikia nikwambie, unaposikia sauti ya mabadiliko, unaposikia sauti ya mabadiliko katika neno, hakuna namna utakayoweza kubaki kwenye tabia. Hakuna namna utoka baki katika hayo matatizo. Hakuna namna utoka baki katika hiyo changamoto. Kwa nini watu wanabaki kwenye changamoto? Ni kwa sababu bado hawajisikia sauti ya mabadiliko yenye nguvu ambayo inapatikana katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha muhimu, unaposoma neno la Mungu, unasoma kwa attention gani ya kusikia sauti ya mabadiliko? Kwa sababu unaposoma neno la Mungu, ndani yake imbeba sauti ya mabadiliko. Na hii sio sauti tu ya mabadiliko ya kawaida, ni sauti ya mabadiliko inayotoka kwenye ile maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Kinachosababisha usifanikiwe katika huduma ulionayo, au usifanikiwe katika kazi ambayo unafanya, katika maono ulionayo, ni kwa sababu hayo maono hayajazaliwa au hayana maelekezo ya Mungu yenye nguvu, ambayo hayo maelekezo ya Mungu yenye nguvu yamebeba sauti ambayo unapoisikia hausikii kukata tamaa ndani yako. Unapoisikia unasikia kusongea mbele. Kuna watu ambao wamebeba vitu vikubwa, lakini kwa kuwa hawana maelekezo ya Mungu yenye nguvu, wanakuwa nakata tamaa kwa sababu hawasikii sauti ya kuatia moyo. Hivi angalia, Mungu anaongea na Isikie kitu kigumu sana. Anaambia yeye mifupa inaweza kaishi tena. Afu Isikie anasema mimi sijui, Bwana unajua wewe. Isikie alijua kabisa kwamba hana neno linaloweza kuifanya mifupa inyanyuke. Hana neno. Ukijua katika maisha yako kwamba hauna neno litakalokufanya ufanikiwe katika biashara yako, ukijua kwamba hauna neno litakalokusababisha wewe ufanikiwe katika huduma yako, ufanikiwe katika kile unachokifanya, na ukijua kabisa neno hili sitolipata sehemu yoyote, nitalipata kwa Mungu. Ukijua tu, ukifikia hiyo stage ya kujua hicho kitu, na ukirudi kwa Mungu, wewe, Mungu nahitaji maelekezo yenye nguvu kutoka kwako, Mungu nahitaji maelekezo katika kufanya jambo fulani, automatically utasikia na sauti yake ambayo inakubadilisha Isaack mtazamo. Ghafla ulikuwa unaona kuna mambo fulani hayawezekani, lakini utaona yanawezekana kwa sababu kupitia neno la Mungu ndani yake kuna maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Haya maelekezo yamebeba ramani ya maisha yako. Haya maelekezo yamebeba nguvu ya kufanya wewe, kuna wakati fulani utakuwa unachoka, kuna wakati fulani maisha yatakuwa ni magumu sana, lakini kwa kuwa una neno la Mungu ndani yako na kuna sauti ya mabadiliko, kiasi kwamba unapokaa katika mazingira ukata tamaa, ile sauti inanyanyuka ndani yako inakwambia pana, safari bado inaendelea, songa mbele. Kwa hiyo changamoto yako ni kwamba hujasikia sauti ya mabadiliko katika neno. Unafanya vitu lakini hauna maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Hauna maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Na sio tu kwamba hauna tu maelekezo ya Mungu yenye nguvu, bado hujaamua kuyakumbatia hayo maelekezo ya Mungu yenye nguvu kuwa kwenye maisha yako. Kwa lazima ukubali, na lazima uweze kuwa mtu wa kumuuliza Mungu ni kitu gani nifanye. Ukisoma Yeremia 29 pale Mungu anasema vizuri, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kumbe Mungu anapoitika tu, unapomwita haji kwa sababu ya vitu unavyovijua. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa hiyo wakati unamwita Mungu kwamba Mungu kuna mambo fulani sielewi, Mungu anapokuja na kuonyesha vitu ambavyo hujavijua bado, anakuonyesha vile vitu ambavyo wewe katika maisha yako bado ni fumbo, anavifunua ili upate kusikia ni nini anatamani ufanye katika ile eneo. Ila unakuta sasa mtu mtumishi wa Bwana unaingia kuomba kwa vitu unavyovijua, unaombea familia yako, Mungu anajua kwamba una changamoto kwenye familia yako, unaombea biashara yako, Mungu nifanikishe kwenye biashara yangu. Sio kwamba haya maombi ni mabaya,
Lakini sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, unapokaa katika eneo la maombi au unapokaa katika eneo la kutaka kumsikia Mungu, watu hawamsikii Mungu kwa sababu wanataka kumsikia Mungu katika mambo yao. Wanataka kumsikia Mungu katika, unatakiwa unapoenda mbele za Mungu unajaribu kutengeneza mazingira ya kwamba Mungu nimekuja kama nilivyo, unataka nifanye kitu gani? Sauli wakati anabadilishwa kutoka kuwa Sauli kuja kuwa Paulo, anamuuliza Mungu, kwani natakiwa nifanye nini? Anajaribu kumuuliza Mungu wakati ametokewa nile nuru, kwa sababu kuna wakati unapofika hauna chochote ambacho unaweza kukifanya pasipo kuwa na maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Kwa hiyo changamoto ni maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Changamoto ni sauti unayoisikia kwenye hayo maelekezo. Kutembea katika maelekezo ya Mungu yenye nguvu inategemea na sauti unayoisikia katika hayo maelekezo. Unasikia sauti gani unaposikia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya? Bali unaposikia hiyo ndani yako unasikia kitu gani? Ndani yako unapata kitu gani? Kuna watu ambao maisha yao matatizo yote yamekuwa solved katika neno, lakini changamoto ni kwamba bado wanaishi katika hayo matatizo, ni kwa sababu bado hawajajua, hawajaona sauti ya mabadiliko, hawajasikia sauti ya mabadiliko inayopatikana katika neno, kiasi kwamba bado wanakaa katika utumwa fulani, na ule utumwa unakuwa ni utumwa mpaka wanaona utumwa ni wa kawaida, ni kwa sababu hawajasikia sauti ya mabadiliko. Ukisikia sauti ya mabadiliko utajua kabisa kwamba Misri sio kwako, utajua kabisa Kanani ndio kwako, kwa sababu Mungu alipokuwa ametoa neno lake amempa Musa maelekezo, lengo lake ni kwamba muda wote wana Israeli wasikie sauti ya kwamba lazima wafike Kanani, kwa sababu ndiko ambako Mungu alikuwa ameahidi kutoka karne na karne, amezungumza na Ibrahim. Laiti ni kwamba wangejua kwamba Mungu alishaachilia haya maelekezo na wangeisikia sauti ambayo Mungu alizungumza na Ibrahim wakati ule, pengine wangepata nguvu ya kutembea. Kwa kuna wakati fulani unashindwa kupata nguvu ya kutembea, ni kwa sababu haujawa mtu wa neno, haujawa mtu wa kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Inasababisha sasa maisha yako uwe ni mtu wa kulalamika, uwe mtu wa kunungunika. Sikia nikwambie, kulalamika kwako, kunungunika kwako hakutakusaidia kama usipojua kutembea katika maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Katika hiyo biashara yako yapo maelekezo ya Mungu yenye nguvu ambayo inasababisha hiyo biashara iweze kufanikiwa. Katika hiyo kazi yako yapo maelekezo ya Mungu yenye nguvu ambayo inataka kufanikiwa. Changamoto ni wewe kusikia sauti kutoka katika hayo maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia kwamba nuru haikuwa nuru mpaka ilipotamkwa. Nuru haikuwa nuru, na nuru ilikuwa imetolewa. Nuru inaumbwa kwa sababu kulikuwa kuna giza. Lile giza lilipokuwa limetamalaki, lipo katika uso dunia limetamalaki, Mungu akasema sasa okay, na iwe nuru. Ile nuru ilipotoka ikaenda kuwa nuru kwa sababu imetoka na nguvu ya kimungu, ikasababisha ule uumbaji wa nuru kufanikiwa. Biashara yako unaweza kaiambia iende, kama usipotoa hiyo biashara yako kutokwenda, usipozungumza katika namna ya kimungu, biashara yako haitoenda kwa sababu bado hauja kaa katika msingi wa kusikia sauti ya Mungu katika neno, sauti ya Mungu inayoleta mabadiliko katika neno. Kwa hiyo kiasi kwamba utakuwa ni mtu ambaye ni static, kila siku huko pale pale, kwa sababu hauna sauti ya mabadiliko, sauti ambayo inakufanya ubadilike. Kuna mtu ambaye toka ulipokoka unaomba katika viwango vile vile, na unakubali na hauna kiu, kwa sababu kiu siku zote ya kubadilika inatoka katika sauti ya mabadiliko inayopatikana katika neno. Kwa hiyo unaposhindwa kubadilika ni kwa sababu haujasikia sauti ya mabadiliko kutoka katika neno la Mungu. Kwa hiyo ni ombi langu sana kutoka kwako unanisikia, kwamba Mungu anatamani uwe ni mtu wa kusikia kutoka kwake. Uwe ni mtu wa kusikia kutoka kwake. Kila siku asubuhi unapoamka, unapoenda kazini, unasikia jambo gani kuhusu kazi yako? Unapoamka kwenda kwenye biashara, unasikia jambo gani kwenda kwenye hiyo biashara yako? Kwa sababu kwenye hiyo biashara yako ipo sauti ya mabadiliko. Mungu anatamani biashara yako ukaifanye katika namna fulani itakayompa utukufu. Hiyo huduma yako kuna namna Mungu anatamani utembee katika upako fulani, lakini upo katika ule upako ule kwa sababu bado hujasikia sauti ambayo Mungu anatamani ubadilike kutoka hapo. Unatembea na mafunuo yale yale, unatembea na namna ile ile kwa sababu Mungu anatamani kukufanya
kufunulia kitu kingine zaidi ambacho kitakufanya wewe uendelee kumjua Mungu zaidi. Lakini kinachokufanya uendelee kubaki ni kwa sababu haujapokea bado sauti ya mabadiliko. Niombi langu ya kwamba unanitazama sasa hivi upokee sauti ya mabadiliko ndani yako. Upokee sauti ambayo utakapoisikia ndani yako utajisikia kutembea. Upokee sauti ambayo ndani yako utakapoona yale maono yako au utajisikia kukata tamaa tena, kwa sababu kuna wakati unakata tamaa kwa sababu hujasikia sauti ya mabadiliko. Yusufu, nitaenda kumaliza kitu kimoja. Yusufu akati anawaambia ndugu zake kwa habari ya hii jinsi alivyo. Yalikuwa ni maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Na alipokuwa anatoka, sikia nikwambie, kila aliyekuwa anasikia alikuwa anapata wivu wa kuyazuia yale maono. Lakini paka ilifikia kipindi ambacho baba yake Yakobo anamuuliza Yusufu, baada ya Yusufu kupata maono, anasema nami naona nyota 11, mwezi na jua vikisujudu, vikinisujudia. Baba yake anamwambia hivi, kwa inamaanisha kwamba mimi mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia. Biblia inasema kwamba alipozungumza ile akasema okay, Yakobo akalichukua ile neno akalitunza. Ndugu zake wakamfanyia vitu vingi kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana maelekezo ya Mungu yenye nguvu yanayompa ramani ni wapi anakwenda. Sikia nikwambie, unapopokea maelekezo ya Mungu yenye nguvu lazima uwepo maadui ya kuzuia. Kwa hiyo usishtuke unapozuiwa na watu kutokutembea kwenye maelekezo yako yenye nguvu. Kuna watu fulani wanashindwa kutembea kwenye maelekezo ya Mungu yenye nguvu kwa sababu unatamani kutembea kama fulani alivyotembea. Haujijua kwamba wewe ni Yusufu katika familia yako na unatakiwa utembee tofauti na wale 11. Unatakiwa utembee tofauti hata na baba yako mzazi. Unatakiwa utembee tofauti na mama yako. Kuna wakati fulani unataka kutembea kama alivyotembea mjomba wako. Sikia nikwambie, wewe sio huyo mjomba wako. Wewe Mungu amekuumba ni tofauti. Kwa lazima uweze kusikia sauti ya mabadiliko ambayo itakutofautisha na hao wengine. Kwa hiyo unapoona uko sawa na wengine ni kwa sababu unasikia sauti inayokutofautisha na wengine. Unapotaka kuwa tofauti na wengine lazima ukubali kusikia sauti itakayokufanya wewe uwe wewe na uwe tofauti na wale wengine. Kwa hiyo lazima ukubali kutembea katika maelekezo ya Mungu yenye nguvu. Yusufu anazuiwa, ndugu zake wanamfanyia vitu fulani, lakini kwa kuwa alikuwa na maelekezo ya Mungu yenye nguvu, alikuwa anatembea kwa ujasiri, alikuwa anajua kabisa kwamba ninatembea lakini Mungu yuko pamoja na mimi. Kuna wakati fulani anauzwa, na sikia nikwambie, unapotembea kwenye maelekezo ya Mungu yenye nguvu, kuna wakati fulani changamoto ndio zinakuwa zinakufanya utembee kwenye hayo maelekezo. Kuna wakati fulani changamoto zinapokuja zinakuwa ni kama ngazi za wewe kutembea katika hayo maelekezo. Kwa hiyo changamoto zikija sio kulalamika, changamoto zikija sio unungunike. Changamoto zikija, sikia nikwambie, tembea na hizo changamoto. Zichukue changamoto kama faida ya wewe kutembea katika maelekezo. Kaa katika uwepo wa Mungu. Muulize Mungu, katika hii changamoto ninafanyaje? Usiende kumuuliza jirani yako wala rafiki yako, sababu inawezekana sio na maelekezo ya Mungu ambayo inakufanya wewe uweze kutembea. Kaa katika uwepo wa Mungu, muulize Mungu ni kitu gani ninatakiwa kufanya ili niweze kutoka hapa niende sehemu nyingine. Kwa hiyo sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu ndiyo itakayokusaidia wewe uweze kuvuka hapo. Kwa hiyo usiposikia sauti ya Mungu kupitia neno, wewe hapo maisha yako yatakuwa ni yale yale. Watumishi wa Mungu wataubiri, watakapokuwa na ubiri, usiposikia sauti ya mabadiliko kupitia ile mobili, hautaweza kubadilika. Kuna wakati fulani utaingia kwenye maombi, utaomba sana, lakini kama maombi yako haipo sauti ya Mungu ambayo inakufanya uweze kubadilika, utakuwa ni mtu ule ule. Utaendelea kuteseka na mambo mbalimbali, utateseka na dhambi, utateseka na addiction, utateseka na vitu. Kwa nini? Kwa sababu hujasikia bado sauti ya mabadiliko. Kwa hiyo sauti ya mabadiliko kwa mtumishi wa Mungu katika maisha yako, kwa mtu yoyote, ni ya muhimu sana. Unaona watu wamekwama ni kwa sababu hawajasikia sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu. Sikia nikwambie, mifupa iliambiwa hivi, Isikie aliambiwa okay, iambie mifupa hii silisikie ni neno la Bwana. Kwa hiyo Isikie kwa muda ule alikuwa hana neno la kuiambia mifupa. Kwa sasa hivi nikwambie, hapo ulipo umekaa unalia unanungunika ni kwa sababu hauoni mbele, hauoni unakoenda, kwa sababu bado ndani yako haujawa ni mtu wa kusikia sauti ya mabadiliko ambayo ya kunyanyua hiyo biashara, ya kunyanyua kusudi, ya kunyanyua hiyo huduma, ya kunyanyua hapo ambako umekwama. Isikie hakuwa na neno la kunyanyua mifupa, lakini neno alilotoa kwa Isikie lilikuwa ni neno ambalo limetoka kwa Mungu.
Kwa hiyo maelekezo ya mifupa kunyanyuka yalikuwa hayapo kwa Ezekieli, bali yale maelekezo ya kunyanyua mifupa yalikuwa kwa Mungu. Naomba langu ya kwamba maelekezo ya kunyanyua biashara yako, maelekezo ya kunyanyua vitu, huduma yako, ya kunyanyua elimu yako, ya kunyanyua viwango fulani, unatamani kuwa ni mtu fulani wa viwango, uwe mtu fulani wa heshima, sikanikwambia maelekezo yawe kufikia hapo yanapatikana kwa Mungu peke yake. Na tunapata wapi? Kuwa ni mtu wa kusoma neno, kuwa muombaji. Mungu atakusaidia sana unapokuwa ni mtu ambaye unakaa katika uwepo wake. Kaa katika uwepo wake, soma neno, omba, omba. Usiache kuomba kwa sababu maombi ndio pia sehemu pekee ambayo tunakutana na Mungu, tunawasiliana na Mungu, unajibizana na Mungu, unamuuliza Mungu ni kitu gani nifanye. Usiende mbele za Mungu kwa yale unayojua. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Sio wewe uone, yani sio wewe upeleke vitu vyako, bali Mungu amesema yeye atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Na hayo mambo makubwa na magumu usiyojua yapo kwenye maelekezo ya Mungu yenye nguvu, ambao maelekezo haya ya Mungu yenye nguvu ndio ambayo yatakusaidia wewe uweze kutembea katika mapenzi ya Mungu, uweze kufanikisha mambo yote katika mapenzi ya Mungu. Na haya maelekezo ya Mungu yenye nguvu, ili aweze kufanyika na kuleta matokeo kwenye maisha yako, lazima wewe ni mtu wa kusikia sauti inayopatikana katika yale maelekezo na kuyatunza moyoni mwako. Nasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kinachomfanya huyu mtu asitende dhambi ni kwa sababu anapofika kwenye dhambi, sauti ya neno nasikika ndani yake ya kwamba hutaki kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni ombi langu wewe unanitazama, wewe ni mtu ambaye unasikia sauti ya Mungu, sauti ya mabadiliko katika neno la Mungu ambayo itakufanya uweze kuvuka hapo ambapo umekwama. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kunitazama. Nitamani niendelee zaidi, lakini hapa nilipofika ninaweza kuishia hapa. Nitaenda kuomba kwa dakika chache na Mungu akusaidie upokee hiyo sauti ya mabadiliko. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto wako aliyenitazama sasa hivi. Bwana Yesu, ninachoomba kutoka kwako, mfalme amani, fungua hayo masikio yake yasikie sauti ya mabadiliko ambayo Mungu yatakufanya wewe uweze kujitukuza kupitia yeye. Kuna mtu ana kiburi, apendi kuwa na kiburi, mfanye asikie sauti yako ya unyenyekevu. Kuna mtu ambaye anapenda kuwa na hekima, mfanye asikie sauti yako ya hekima. Mfanye Bwana wengine wasikie sauti yako ambayo inawafanya watoke katika vifungo, katika mambo mbalimbali ambayo yamekuwa ni kikwazo kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya asante Bwana, ninaamini kabisa kwamba kuna mtoto wako ambaye kupitia maelekezo yako yenye nguvu anaenda kubadilika, katika jina la Yesu Bwana kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana.